Natosha kabisa na tunasema 2027 wende ugavana. Hata wale wote shiti tunayo bwana. Tunayo baba gavana bunge, tunayo bunge. Hapana bado tunakuaminia. Hata tunasema constituency zingine Mungu awabariki wengi pia hao. Awabariki. Kwa sababu tujaona kazi mheshimiwa na mbaya anachapa kazi kama PK Salasia. Members wa vile sana. Alafu shiti sasa watu wanasema kati bibi daogeaga kama tumevuga match. Sasa nimevuga. Amefanya nini? Ebu fungua.